huyo kijana anaongea hiyo, achana na yeye. Nani? Achana na yeye. Hiyo sauti yake ni sauti ya mchungaji huyo. Hebu njoo unisalimie. Hiyo sauti ni sauti ya mchungaji. Achana na yeye. Wacha anisalimie hapa. Nimesikia hiyo sauti. Bwana vipi? How are you? Hebu tusalimie. Nimesikia sauti yako nikasema huyu ni mchungaji. Na wewe ni pastor. Tusalimie. Habari zenu? Muko? Hata mimi niko. Poa sana bwana. Aise bwana wewe. Huyo jamani one nimpe 500. Maana akienda kwa leni ya kusafu mnaweza msukuma vile nimewacheki. Mimi tutapambana na huyo. Mimi ndo mtamsoti mambo yake ya wazi ya kesho hiyo atukwechukue. Ile study nimeona uko na masocha si hapa wana kanyaga. Huyo hawezi kula mahali tuko. Jana nimewacheki nikaona huyu hawa ni watu wangu. Amen. Amen. Na pia kuna programu nyingine inafanywa inasaidia hawa vijana kukua. Hiyo programu inafanywa na mke wa naibu rais. Sijui kama alikuwa hapa. Alikuwa. Kuna watu wale aliwapatia kakitu mkakura. Na alileta maziwa mlipata kakitu. Na mkate. Kwa hiyo mnamuombea mema. Na mko wengi hapa. Wapi vijana wa mama? Mko wengi? Hebu njoo hapa niwaone. Wapi hao vijana? Alikubea kakitu. Ya wewe nini ilifanyika na nywele yako? Walikuchoma? Ni styro? Ah wana wewe mwanaume bwana. Ah kumbe amko wengi. Na mnampenda Yesu? Mnaimbanga? Nani anaimba? Hebu nipe microphone hata kama nikumalizia. Ninajua hatujatoa sadaka, Wewe unaimbanga? Hebu hiyo mic. Wapi hao vijana? Mic imekuja ndio hiyo. Patia huyo kijana. Si mimi watu mmejipanga. Nasikia mnajipanganga. Wewe uko sawa? Wewe ndio chair? Hebu nisikie. Hivyo. Amenitendea, amenitendea Yesu. Nili amenitendea Yesu. Amenitendea. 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 Yesu. Emmanuel. Tuongoze hiyo wimbo kwa mara ya mwisho maana sirani Yesu ya umekamata vizuri. Na huyu kijana hawa vijana wakienda kurekodi wimbo. Mimi nita sponsor hiyo.
wanaimba vizuri. Mkiwa tayari, huyu nika korista, wacha chuni mjuni ya kukuliko, wacha tu. Hiyo ni sawa. Hiyo niko. Sapa, tutakura na nyinyi hapo. Lakini pia, asikia. Huyu ni kama ni mzee. Network inasikia wapi? Naona kuna wasanii na hizo taranta, wewe pastor, unisaidie. Unisaidie maana mimi sikai Kakamega. Ujaribu, mnamjua huyu pasta? Wacha kwanza afanye huyu. Lakini huyu mumtafute, ako hapa Rurambi. Yeye Rurambi. Hapo. Nimeona kuna mzee hapa. Nitatafuta hata kama ni ngiri tatu ya kura saba kesho. Lakini saba ya leo mtakura hapa. Ya kesho nitawatafutia kakitu. Wewe bwana, wewe una watoto? Ndio hapa. Okay. Waje tusikie huyu kidogo Silani Yesu. Twende. Watu wa Mungu huyu waje kijana tuongoze kidogo. Silani Yesu. Maisha ni mwangu. We have power of talents. Unaitwa nani? John nani? John Frank Otieno. Otieno. Yes. Otis. Yes. Mungu awabariki sana. Wacha kwanza niombea vijana wangu. Inua mikono yenu. Asante hata kwa kutoa kofia. Toa pia kofia. Muna heshima. Na I say Wainko Omwami. Naombea watoto wako, funga macho bwana. Asante. Watu wote tuinue mikono tuwaombee watoto wetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye enzi. Mungu unayeishi chumbi mbinguni na kwenye mioyo yetu. Nakushukuru kwa sababu ya watoto hawa, maana umeniambia kwenye moyo wangu kwamba umeweka ndani yao uwezo mkubwa na talanta. Na nakumbuka siku moja kabla nianze huduma ya Gospel Embassy, nilikuwa nalala kwa street na hawa watoto. Ukaniinua, ukanibariki. Na umenibadilisha. Na najua kwamba kwa neema hii ya siku ya leo, watoto wapa siku moja wataonekana pia wakihubiri kama mimi, wakifanya mama kubwa kama sisi, wakiendesha magari, na ushuhuda wao utabadilisha watu wengi. Na wabariki watoto hawa, na wabariki sana kutoka kwa moyo wangu, kwamba neema hii ikakumbuke siku moja. Na hata wao watakumbuka kwamba kuna mtu alikuja akatuombea, na tangu siku hiyo mambo yetu yalibadilika. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Tumeomba watu wote waseme amen.